Mimi naambia county government. Kilifi County tunalipa kodi. Mimi nalipa license 7700. Nimelipa. Nimelipa na pale ukiangalia kuna refuse collection. Nimelipa mpaka pesa ya taka. Nahitaji afya yangu. Kutoka kwa county government. Nahitaji afya yangu kutoka kwa mwenzangu. Na sasa county government kama hawatakuja kuchukua itaka, hawatafanya mpango maalum. Wataka iwe inachukuliwa vile inatakiwa kwingine kama taoni zingine. Tutaendelea kuwa na shida. Sisi wito wetu ni taka isiwekwe hapa. Taka isiwekwe hapa. Na kama ni askari wao watalete asimame hapa, azuie wananchi kumwaga taka hapa. Sawa, lakini wasituambia sisi tukataze watu kumwaga. Tumekuwa na makastama wakija pale kutengeneza pikipiki, wanalalamika wakati kama watu wa county wanabeba hizo takataka. Zinanuka kupita kiasi paka customer wengi wanagopa kuja hapa kwa sababu afya zao. Kwa sababu ukizibapua pia nao harufu imezidi. Paka kwa barabara mtu anashangaa zibapua akipita kule kwa barabara. Anashangaa kwani kuna zolo nini ama kuna kitu gani ambacho kimetupwa huko. Maana wananchi wakija wanatupa taka pale huwa zimekuwa kwa mandoo.